wewe ni baba yetu. Wewe ni baba yetu. Za Mungu tukimshukuru Mungu asubuhi ya leo katika muda huu uliobaki. Hebu mwambie Mungu, naona uwepo wa Mungu upo, Roho Mtakatifu katikati yetu. Bwana Yesu, tunakushukuru Mungu, asante kwa sababu siku ya leo ni siku ya kipekee na ni siku ya tofauti ambayo Mungu umetupa kama zawadi. Na ndio maana Mungu tunaendelea Bwana kulitia jina lako lipitalo majina yote. Hakuna jina jingine chini ya mbingu hili ambalo liwezalo kuokoalo kwalo. Bali ni wewe pekee Yesu Kristo aliye hai, ambapo Mungu ulishinda mauti ukashinda kifo katika damu Yesu Kristo inayonena mema kinyume cha mabaya yote. Ikanini nasa asubuhi ya leo, Mungu ufalme, kwa sababu wewe ni Mungu uliyeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Bwana, wewe ni Mungu ambaye hakika tumeona asubuhi neema na rehema. Bwana mfalme, tumeona Mungu hewa safi, Mungu wa rehema. Tunaona Mungu kwamba hata sasa, Mungu mfalme, tunashangilia mioyoni mwetu. Tukiona ushindi na zaidi ya kushinda, Bwana. Na tukitafakari, wapo wenzetu baadhi walitafakari kwamba wangeweza kuvuka na kuingia katika siku hii ambayo ni siku ya 27, mfalme, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana ni siku ya 27 katika mwezi wa 12 2019. Tazama, zimebakia siku chache ambazo ni siku 4 tu ambazo tuweze kuvuka na kuingia katika mwaka mwingine wa 2020. Baba, sisi ni nani hata sasa kuwepo? Sisi ni nani hata leo kuonekana? Sisi ni nani hata leo sauti yetu inapoita, Mungu Baba mfalme, unaisikia? Na saizi Baba upo katikati yetu, Baba unatuhudumia. Upo katikati yetu, unasema nasi, Mungu moja mmoja. Wanaotusikia katika kupitia TV online, wengine kupitia radio Upendo, na wengine kupitia TV ambayo ni Upendo. Lakini sisi ni nani hata wengine wako kwenye magari yao wanasikiliza sauti hii? Wapo wengine, Mungu, wanakwenda maeneo mbalimbali, Bwana, wamefungulia redio zao. Na wengine wako majumbani, Baba, wamesogelea redio zao asubuhi ya leo, mfalme wa mbinguni. Na zaidi Baba, wakihitaji kuona Mungu kwamba wewe ni Upendo, ambapo kila wakati na kila saa, Mungu Baba, unatupigania. Wewe ndio msaada wetu katika maisha yetu, Bwana. Utukufu na heshima na adhama tunakurudishia wewe. Maana wewe ndio Bwana wa mbingu ambaye Mungu aliyetandika mbingu kama mkeka. Na ndio maana hata leo Baba, ni wewe ni Mungu wa miujiza. Wewe ni Mungu wa amani na ni Mungu wa upendo. Wewe ni Mungu wa ushindi, Yesu Kristo aliye hai. Tumeona Bwana hata usiku umetushindia hatari, majaribu, nguvu za giza, mapepo na kila laana na kila nuksi na roho chafu zimeshindwa katika jina la Yesu. Na tunakwenda kinyume asubuhi ya leo na yule roho za mpinga Kristo, roho za wajenti. Toka katika jina la Yesu. Toka mahali hapa, toka eneo hili, toka sehemu zote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tazama, wapo wagonjwa ambao wako mstarini asubuhi hii, na wengine Baba mfalme wa mbinguni hawawezi, wameshindwa, wanahitaji Baba nguvu zako zikawagusa asubuhi ya leo, ili zaidi Baba wakafunguliwe katika magonjwa. Wengine Mungu mfalme wa mbinguni wanashafika kwenye koma, lakini Baba kama si wewe mfalme wa mbinguni haitawezekana. Lakini Mungu Baba, wengine wanapumilia mpira oksijeni asubuhi ya leo, Baba waguse kipekee. Bwana Baba, kuna baadhi wengine wanalia machozi saizi, mfalme wa rehema, lakini Baba tazama, hata siku ya leo imekupendeza hata sisi leo kuwepo mahali hapa Bwana. Maana wapo wengine wako majumbani hawajiwezi, wanahitaji msaada wako asubuhi ya leo mfalme. Baba tazama, wengine saizi wanasafiri, wanakwenda maeneo mbalimbali, na vyombo vyote wanavyovitumia vya kusafiria, vyombo vya anga, vyombo vya baharini, na wengine vyombo vya nchi kavu, vyombo katika jina la Yesu vyote navifunika kwa damu yako inayonena mema kinyume cha mabaya yote. Asubuhi ya leo Baba tunakuona Mungu unatenda matendo makuu ya maisha yetu. Tazama Baba, moja mmoja wanaotusikiliza na uweka mikononi mwako Baba, waepushe na kila shari na maroho machafu na nguvu za giza na mikosi na laana na roho za kuzimu na kila roho za kufuatilia, roho za ukoo, roho za kifamilia, zishindwe na kila vifungo katika maisha na ukame na ukaufu katika jina la Yesu, zishindwe, Mungu falme mbinguni. Baba tazama, Mungu falme mbinguni,
kanakabizi hata ibada hii mikononi mwako, wanaokwenda kusikia Baba watuonekanie Mungu ufalme wa mbinguni ndani yao. Baba watetee, wapiganie Bwana, waponye walioko ndani ya nchi na wengine ndani nje ya nchi hii. Baba watembelee asubuhi ya leo Bwana, waguse kipekee Mungu ufalme wa mbinguni. Na hasa tukikumbuka Baba wote ambao Mungu wanaposikia sauti hii Mungu ufalme wa mbinguni, wakafunguliwe katika mahali na mahali ambapo wengine wameshindwa na wamezidiwa. Baba tazama, kama si wewe hata asubuhi ya leo na Israeli naseme sasa. Na ndio maana Mungu sasa tuko mbele zako Mungu Baba, tukiwa tayari kusikia sauti yako na neno lako ambalo linatoka kwa mtumishi wako Emilia Nikatubayemo. Mungu mpake mafuta yako mabichi e Bwana, maana ni chombo chako ambacho Mungu umekiandaa leo, ambapo Mungu siku ya leo ni siku ambayo ya maombi. Baba wote wanaotusikiliza Baba jioni ya leo, Mungu ufalme wa mbinguni kawaguse, na zaidi Bwana wakafike katika ibada hii jioni na asubuhi ya leo Mungu ufalme wa mbinguni. Wengine wako makazini, wengine wako maofisini, wengine wako maeneo mbalimbali, ukaseme na kila mmoja Baba juu ya siku ya leo ambayo ni siku ambayo ya kipekee, ambayo ni siku ya ushindi e Bwana. Kila mmoja Mungu ufalme wa mbinguni akapokee sawasawa na mapenzi yako asubuhi ya leo e Bwana, tukikumbuka na mchungaji wetu wa usharika Daktari Eliona Kimaro. E Mungu ufalme wa mbinguni nayo kamguse kipekee, na zaidi Bwana ukaendelee Baba kumpa nguvu, na zaidi na maono ambayo Mungu ulimpa e Bwana, na leo tunaona Mungu neema tu ambayo Bwana inatuwezesha e mfalme. Asante Baba kwa sababu wewe ni Bwana, na kabizi yote mikononi mwako, na nchi yetu naikabizi mikononi mwako ikawe na amani, na kanisa lako Baba nalikabizi mikononi mwako, watumishi wote Mungu ambao Mungu umewaita katika madhabahu yako e Bwana, wapake mafuta yako asubuhi ya leo na wapiganie, wape ushindi e Mungu Baba, na kila vita vinavyoinuka juu yao Baba vishindwe katika jina la Yesu. Asante Baba kwa sababu wewe ni Mungu wa uzima na ni Mungu wa uhai, na leo kama jinsi ulivyotupa zawadi hata leo hapa tukaweza kuonana, wote tunakabidhi mikononi mwako, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na tuseme amina. Watu wa Mungu, hebu praise team, msifu Mungu kidogo, alafu tuje tuende kwenye ratiba zingine. Hebu piga makofi, mpigie Yesu makofi mengi mengi, pige Yesu na kushangilia kwa sababu ametupa kibali. Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi, usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe we Mwokozi, usifiwe, usifiwe msalaba, lisifiwe, usifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe, asifiwe, usifiwe, lisifiwe na kaburi. Sana praise team kwa utayari wa kumsifu Mungu. Kwa niaba ya mchungaji Daktari
Liona Kimaro, tupende kuwakaribisha kwenye ibada hii ya Morning Glory, ambayo ni ibada ya baraka, ni ibada ya upendo wake Mungu ambaye leo hii ametuweka hapa kwa makusudi. Na ukitafakari tangia tulipoanza ibada za tarehe 24 mkesha wa kuzaliwa Yesu Kristo aliye hai, na kuingia kwenye Christmas, na kuingia siku ya jana Christmas ya pili, tumeona mkono wa Mungu na kuvuka katika hizo siku, na kuingia siku ya leo, siku ya 27. Tarehe leo ni 27, Ijumaa tarehe 27 mwezi wa 12 2019. Zimebakia siku 4 na siku moja kwa Bwana ni siku 1000, na siku 1000 kwa Bwana ni siku moja. Haleluya. Maombi yako ndio yatakayo kufikisha na kuvuka kuingia mwaka mpya. Haleluya. Hebu piga makofi kwa Yesu na tuninyanyuliane mikono hivi. Hebu tupungiane moja moja. Hivi ndio tunasalimiana. Mimi utanipata wapi kunipa mkono na mimi nishike kiganja chako? Hivi ndio tunasalimiana. Huu ndio upendo wa Yesu Kristo aliye hai. Na huyu ndio Roho Mtakatifu anayesema na sisi. Umekuja hapa kuchangamka, kuondoa zile mind. Yaani umekuja kufresh mind leo asubuhi ya leo, kuondoa yale mambo magumu ambaye yanakuvuruga. Haleluya. Lazima uje hapa kwa furaha na kwa shangwe, kwa sababu Mungu amekuweka kwa alama ya ushindi, na umo kwenye ushindi, na utaendelea kuwa ushindi mchana kutwa. Wewe unaenda kuwa mshindi na zaidi ya kushinda. Jambo la baraka sana, watu wa Mungu. Mwambie jirani yako, wewe ni wa thamani. Eh, wewe ni wa thamani. Leo amekuachia kwa makusudi Mungu. Yaani hapo sitaki kusema zaidi. Ila sasa namshukuru Mungu kwamba siku ya leo jioni, ibada ya jioni ni ibada ya maombi zaidi. Pale unaponisikia katika YouTube, unanisikia katika redio Upendo, na unanitazama kupitia TV Upendo, jioni tuna maombi zaidi. Na maombi zaidi, sasa tunakukaribisha kuja kwenye maombi zaidi. Ni ibada leo Ijumaa, mtumishi wa Mungu Emilian anafanya kukamilisha wiki hii ambayo alianza tangu Jumatatu na kufika leo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, na pia zipo t-shirt ziko pale nje, na hizo t-shirt unaweza ukazipitia, na hizo t-shirt ndizo tutakazozivaa tarehe 31 usiku mkesha wa kuamkia tarehe 1 mwaka mpya. Kwa hiyo na tarehe 31 ambayo tutakuwa na maombi hapa na kusifu na kuabudu, na ibada hiyo hasa rasmi itaanza saa 2 usiku siku ya tarehe 31. Tunawakaribisha wote kwenye ibada hiyo, na mtumishi Eliona Kimaro atakuwepo katika ibada hiyo, na sote tutakuwepo. Tunawakaribisha wote, na tunaamini kwamba mnaotusikia mlioko nje, muungane na sisi. Tulioko katika mikoa, ungana na sisi. Tulioko katika majimbo yetu, tuungane na sisi. Siku ile ya tarehe 31 ni mkesha mkubwa sana. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa amani na kwa upendo wa Yesu Kristo aliye hai. Na hivi sasa nitambue uwepo wa watumishi, hasa mchungaji mwanafunzi Petro. Hebu simama uwapungie mkono watumishi wa Bwana. Tunashukuru sana kwa pamoja nasi, na Mungu akubariki sana kwa utayari wa kuwa pamoja nasi. Na zaidi ya hao wengine tunawafahamu. Na hivi sasa nipende sasa kumpa nafasi mtumishi wa Bwana Emilian Katubayomo, mwalimu. Njoo hapa kwenye meza ya Bwana. Tunahitaji kula na kunywa. Tunaamini kwamba Mungu amekuleta. Hebu mpigieni makofi. Ngoja. Mbona leo mnaiona siku ya tofauti? Kwa nini mnakuwa wazito? Toka zile roho ambazo zimewashambulia ili mwe wazito. Achiliwa kwa jina la Yesu. Hebu piga makofi, nataka ni kila mmoja nione anapiga makofi. Yeriko ilitekwa kwa kelele. Yeriko ilitekwa kwa kelele. Hatujui idadi ambao walikwenda pale kushambulia Yeriko, hatujui idadi yao, lakini wewe unaweza yote katika yote. Sema amen. Haleluya. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na ni siku ya Ijumaa,
Na ni siku ambayo naitimisha zamu hii katika wiki hii ya Christmas. Na kwa unyenyekevu ni mshukuru Baba Mchungaji Eliona Kimaro kwa kunipa nafasi hii tena ili niendelee kumtumikia Bwana katika madhabahu hii. Mungu akubariki sana Baba. Na kwa wale ambao walifuatilia mahubiri ya Christmas mahali hapa na wale ambao tulikuwepo, Mchungaji alikuwa anazungumzia zaidi juu ya vijana, ya kwamba vijana tunaweza. Vijana walioko hapa tunyoshe mikono na tumpigie Bwana makofi na vigelegele. Wangapi vijana tunaweza? Nyosha mikono yako juu namna hii, alafu nisikie kelele za shangwe kutoka kwa vijana wanaoweza. Haleluya. Ninamtukuza Mungu sana kwa ajili ya mchungaji. Kila ambacho anakihubiri anakiishi. Haleluya. Kuna wengine ni vijana tena wadogo kabisa kama kina Emilian, amewapa nafasi kwa sababu tunaweza. Tungemshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Mungu ambariki sana mchungaji, na tunataka kuudhihirishia umma wa ulimwengu au dunia nzima ya kwamba kila ambacho mchungaji Dr. Kimaro anakihubiri anakiishi. Anaposema kwamba vijana wanaweza, tuwape nafasi, ni kwa sababu na yeye amewapa nafasi, na umeona namna ambavyo vijana tunaweza. Tungemshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele tulioko mahali hapa. Mungu akubariki sana mchungaji, na tunaendelea kukuombea ili uwe baraka katika maisha ya watu wengi. Tungesema amen. Na nikutangazia kwamba siku ya leo jioni tutakuwa tuna maombi ya kuhitimisha, na kama ambavyo nilikutangazia mwanzoni ya kwamba tutakuwa tukiomba Mungu atukutanishe na watu waliobeba majibu yetu. Kwa hiyo wewe ambao unatazama kwa njia TV Upendo au TV online, lakini pia kwa njia redio, mahali popote unapotusikiliza, leo tutakuwa na ibada maalum au maombi maalum ya kuomba kwamba tunapoingia mwaka mpya Mungu atukutanishe na watu waliobeba majibu yetu. Washindi walioko hapo wangesema amen. Lakini kama alivyosema mwinjilisti, siku ya tarehe 31 tutakuwa na mkesha mkubwa, mkesha wa kumaliza mwaka, lakini pia na kukaribisha mwaka mpya. Na tunatarajia kuwa na ibada kubwa, tunatarajia kuwa na watu wengi, na hiyo ibada itaanza saa 2 kamili usiku. Kwa hiyo jitahidi kuhudhuria, na atakayeongoza ibada hiyo na mhubiri ni Daktari Eliona Kimaro, na Mungu amemwandaa vema kwa ajili ya kutuhudumia, na utakuwa ni usiku wa kipekee, na timu yetu ya kusifu imejiandaa kumsifu Bwana kwa viwango vingine kabisa. Hebu tungemshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo usipange kukosa, na mwambie jirani yako kwamba itakuwa ni ibada ya kipekee. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya somo letu ambalo Mungu amekuwa akisema nasi, lenye kichwa kinachosema yajue mazingira anayoweza kukutana nayo mtu mwenye moyo uliobeba majibu ya wengi. Yajue mazingira anayoweza kukutana nayo mtu mwenye moyo uliobeba majibu ya wengi. Na maneno ambayo yanatuongoza ni Zaburi ya 34 na ule mstari wa 19. Biblia anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Na nilikueleza ya kwamba mtu ambaye ndani ya moyo wake amebeba majibu ya wengi, kuna mazingira ambayo atayapitia, na kuna mahali ambako atapita. Na si wengi ambao wanajua ya kwamba mtu aliyebeba majibu ya wengi ni kama dhahabu, na ili dhahabu ing'ae lazima ipita kwenye moto. Kwa hiyo nikasema walio wengi wangetamani kung'aa bila kupita kwenye moto. Lakini ikiwa umebeba majibu ya wengi ndani yako, uwe na uhakika kuna mazingira ambayo utapita ambayo sio mepesi, na inawezekana ukakata tamaa, inawezekana ukaona kama vile labda wewe una laana au una mikosi, lakini ni kwa sababu ya ulichobeba. Kwa sababu kabla haujang'aa, kabla haujafika mahali ambako walio wengi watabarikiwa kwa uwepo wako, lazima utapita mahali pagumu kidogo, na walio wengi wanakata tamaa. Lakini kupitia somo hili Mungu amekuwa akizungumza na sisi ili kutusaidia kujua ya kwamba mahali unakopita ni kwa sababu ya kitu ambacho umebeba ndani yako. Ukiona unapigwa mawe, na kuna msemo unasema mti wenye matunda
ndio unaopigwa mawe. Kwa hiyo ukiona katika unachofanya unapigwa mawe ni kwa sababu ya ulichobeba ndani ya moyo wako. Na siku ya Jumanne kama sijasahau, yes, siku ya Jumanne tulianza kuangalia ya kwamba utajuaje kama moyo wako umebeba majibu ya wengi. Utajuaje kama moyo wako umebeba majibu ya wengi. Na tuliangalia jambo moja ambalo litakusaidia kujua, na hilo jambo nilikwambia ya kwamba tangu umezaliwa unakutana na vita na upinzani wakati mwingine bila kujua kwa nini. Tangu umezaliwa unakutana na vita na upinzani na wakati mwingine bila kujua kwa nini. Na nikakueleza kuna watu ambao tangu umezaliwa ni vita. Tangu mimba yako tu ilipotungwa kwenye tumbo la mama yako, vita ilianzia hapo. Na tulipotoka hapa siku ya Jumanne, nimeendelea kupokea message mbalimbali, watu wakinieleza kwamba mwalimu, somo hili ni kama vile unasema na mimi peke yangu. Na mwingine akaniambia, mwalimu, ni kama vile mtu amekuandikia maisha yangu alafu kaenda kuyasoma kwenye madhabahu. Kwa sababu walio wengi wanapita mahali pagumu. Na mmoja kaniambia, mwalimu, tangu nimezaliwa maisha yangu yamekuwa ni vita. Na kaniambia kuna wakati nilitamani hata kujiua. Akasema nimeshakunywa sumu mara mbili lakini Mungu akanisaidia sikufa. Nikamuuliza kwa nini, akasema kwa sababu ya mahali nakopita. Kwa hiyo inawezekana na wewe tangu umezaliwa unakutana na vita na upinzani kwenye maisha yako wakati mwingine bila kujua kwa nini. Na tuliangalia mfano wa Yusufu na tukaona namna Mungu alivyotupeleka. Na leo nataka nikupe mfano wa pili, andika mfano wa pili wa Yefta. Tuangalie mfano wa ndugu ambaye anaitwa Yefta. Yefta. Alafu angalia kwenye kile kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ile ya 11, tusome ule mstari wa 11 mpaka ule, tusome ule mstari wa kwanza mpaka wa 11. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 11 ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Tuangalie habari za ndugu ambaye anaitwa Yefta. Na kwa wale ambao walifuatilia mahubiri ya mchungaji siku ya Christmas, utaelewa kabisa kwamba kitu ambacho tunajifunza kina connection ya kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwenye kitabu kile cha Waamuzi 11 ule mstari wa kwanza mpaka wa 11, Biblia inasema hivi: basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akakimbia, akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu mabaradhuri walikwenda na kutungamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatokea hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda wakamtoa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio na taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa juu yetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba wanirejeze kwetu tena ili kupigana na wana wa Amon, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawa sawa na neno lako. Ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wote wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Na Yefta akanena maneno yake yote mbele ya Bwana
huko Mispa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hizi ni habari za ndugu ambaye anaitwa Yefta. Na katika hii habari ya Yefta kuna mambo kama mawili hivi nataka niseme. Jambo la kwanza, kama unaandika, jambo la kwanza andika ya kwamba Yefta alikuwa amebeba majibu ya wengi ndani yake. Yefta alikuwa amebeba majibu ya wengi ndani yake. Na pamoja na mazingira ya kuzaliwa kwake kutokuwa mazuri, lakini hayakuzuia Yefta kuwa majibu kwa wengi. Yefta alikuwa amebeba majibu ya wengi ndani yake. Lakini pamoja na mazingira ya kuzaliwa kwake kutokuwa mazuri, hayo mazingira hayakuzuia Yefta kuwa majibu ya wengi. Na mazingira ya kuzaliwa kwake tunayaona katika ule mstari wa kwanza. Biblia anasema ya kwamba basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Hebu sema alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Sema kwa sauti, alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Kwa hiyo wale wasomaji wa Biblia wanafahamu habari za Yefta, ya kwamba Yefta alizaliwa nje ya ndoa. Nani afadhali angezaliwa tu nje ya ndoa, lakini alizaliwa kwa mwanamke kahaba. Kwa mfano wale ambao tunakaa Sinza tunafahamu ikifika mida fulani fulani hivi, kuna maeneo ukipita unakutana na wale makahaba. Sasa fikiria uzaliwe na hao makahaba ambao wanajiuza. Na ukizaliwa kwenye mazingira namna hiyo, mama yako ni kahaba, hajui mlango wa kanisa, familia imemtenga, familia imeshamdhalau, na jamii pia imeshamdhalau kutokana na tabia aliyonayo. Ndio mazingira ambayo Yefta alizaliwa. Lakini pamoja na mazingira ya kuzaliwa kwa Yefta, hayakuzuia Yefta kuwa majibu ya wengi. Na kuna watu ambao unanisikiliza mahali popote ulipo, inawezekana mazingira ya kuzaliwa kwako sio mazingira mazuri, na inawezekana labda ulizaliwa kwa bahati mbaya, wazazi wako hawakuwa wamejipanga kukuzaa. Lakini pamoja na mazingira hayo, bado mazingira ya kuzaliwa kwako hayawezi yakazuia wewe kuwa majibu ya wengi. Washindi walioko hapa wangesema amen. Inawezekana umezaliwa kwa bahati mbaya kwa jinsi ya kibinadamu, au umezaliwa nje ya ndoa, au umezaliwa wazazi wako walikuwa hawajapanga, au ulipozaliwa wazazi wako walitamani kukuua kabisa kwa sababu ulizaliwa nje ya mpango wa kwao. Lakini pamoja na mazingira hayo, hayawezi yakazuia wewe kuwa majibu ya wengi. Yefta alizaliwa na mwanamke kahaba, lakini bado alikuwa majibu ya wengi. Washindi walioko hapa wangesema amen. Washindi walioko hapa wangesema amen. Kwa hiyo hayarishi umezaliwa wapi, hayarishi umezaliwa kwa jinsi gani, lakini kama Mungu ameruhusu uzaliwe, wewe ni majibu ya wengi, wewe ni majibu ya dunia. Na Dr. Kimalo amekuwa akizungumza ya kwamba kuna watu ambao tumezaliwa huko ndani kabisa, tumezaliwa vijijini, na hakuna mtu angetegemea ya kwamba sisi ambao tumezaliwa vijijini, inawezekana hata vijiji tukivitaja hata majina yake ni magumu kuyataja, lakini pamoja na mazingira tuliozaliwa, bado hayajazuia sisi kuwa majibu ya wengi. Watu ambao wananielewa hapa wangemshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Haijalishi umezaliwaje, haijalishi umezaliwa wapi, lakini mazingira ya kuzaliwa kwako hayawezi yakazuia wewe kuwa baraka, hayawezi yakazuia wewe kuwa majibu ya wengi. Watu ambao wanasema ya kwamba mimi ni majibu wangepunga pamoja nami halafu wakamshangilia Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Andika jambo la pili, andika jambo la pili, jambo la pili andika. Kabla Yefta hajawa baraka, kabla Yefta hajawa baraka kwenye maisha ya wengi, maisha yake yalijawa na vita na changamoto nyingi. Kabla Yefta hajawa baraka, maisha yake yalijawa na vita na changamoto na upinzani mwingi. Na kuna watu ambao wangetaka kuwa baraka, ungetamani ufike mahali watu watambue uwepo wako, ungetamani ukifanya kitu watu wote wajue kwamba fulani amefanya jambo, ungetamani ufike mahali, lakini kabla hujawa baraka,
lazima kuna mazingira utapita, lazima kuna moto utapita. Akina Danieli, Meshaki na Abednego, kabla hawajawa baraka walipita kwenye tanuru la moto. Lakini walipopita kwenye tanuru la moto, wale waliodumbukiza kwenye tanuru la moto walifikiri kwamba wamewaweza. Hawakujua kwamba mtu ambaye ni majibu, hata kama wakikuweka kwenye tanuru la moto, Bwana ataenda na wewe kwenye tanuru la moto. Washindi wangesema amen. Kwa hiyo kabla haujawa baraka, kuna mazingira ambayo huwezi kuyaepuka, lazima utapita. Mwambie jirani yako, lazima kuna mazingira utapita. Mwangalie kabisa usoni, mwambie lazima kuna mazingira utapita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na andika jambo hili ya kwamba kabla Yefta kuwa baraka alikutana na mazingira yafuatayo. Kabla Yefta kuwa baraka alikutana na mazingira kama sita hivi. Yako mengi, lakini Mungu ametupa kutazama mazingira sita. Mazingira ya kwanza ni mazingira ya kuzaliwa nje ya ndoa, tena kwa mwanamke kahaba. Ni mazingira ambayo yasikie tu kwa jirani yako. Lakini wale ambao unanisikia umezaliwa katika mazingira ya namna hii, ni mazingira ambayo yanaumiza. Nilikutana na dada mmoja siku ya Jumatatu baada ya kufundisha somo hili, akawa analia. Tulikutana naye analia, anasema, mwalimu, hili somo ni kama vile unanisema mimi peke yangu. Na akaongeza kilio. Nikamuuliza, kwa nini unalia? Anasema, mwalimu, ni kweli umefundisha kwamba mtu anayepita katika mazingira magumu amebeba kitu kikubwa ndani yake na amebeba majibu ya wengi ndani yake. Akaniuliza swali hili, akaniambia, mwalimu, hata mimi ambaye nimezaliwa nje ya ndoa naweza nikawa majibu ya wengi? Akaongeza kilio. Kwa hiyo haya mazingira yasikie tu kwa jirani yako. Lakini wale ambao tumezaliwa nje ya ndoa, au tulipozaliwa labda baba zetu walitukimbia au walitukataa, au mama zetu walituterekeza, wale ambao wamepita kwenye mazingira namna, wanaelewa anachosema. Sio mazingira magumu mepesi, ni mazingira ambayo yanaumiza, ni mazingira ambayo ni magumu. Na kuna wamama ambao tuko hapa, inawezekana ulizaa mtoto ukamterekeza. Na kuna wababa ambao mnanisikiliza, inawezekana ulizaa mtoto ukamterekeza. Na kuna wamama ambao uko hapa au unanisikiliza mahali popote ulipo, uliachiwa mtoto na baba amekimbia, na huyo mtoto anakusumbua. Ngoja nikwambie, hata kama baba amemkimbia, haiwezi kuzuia huyo mtoto kuwa baraka. Na mara nyingi watoto wa namna hiyo wanakuja kuwa baraka kwa namna ambayo hata wale wababa waliowakimbia wanatamani tena kuwaita watoto wao, lakini haiwezekani tena kwa sababu wameshakuwa baraka. Kwa hiyo wale ambao wanapita kwenye mazingira ya namna hiyo wananielewa ninachosema. Sio mazingira mepesi. Bwana Yesu asifiwe. Andika jambo la pili, au mazingira ya pili. Mazingira ya pili ni mazingira ya kukataliwa na ndugu zake na kufukuzwa na ndugu zake. Yefta alifika mahali ndugu zake wakamfukuza, wakamchukia. Na kinachosababisha wamchukie ni kwa sababu baba yake, kabla hajazaa au hajaoa, tungesema hivyo, alimzaa Yefta nje ya ndoa. Na baada ya kuoa, tungesema hivyo, akaamua kumchukua Yefta akamleta kwa yule mke wake sasa wa ndoa. Na kwa yule mke wa ndoa alikuwa ameshazaa watoto wengine, na wale watoto wakamkataa, wakamwambia, wewe sio ndugu yetu. Kwa nini? Kwa sababu umezaliwa nje ya ndoa, hatukujui. Kwa hiyo wakamkataa na wakamfukuza. Kwa hiyo alikutana na mazingira ya kukataliwa na ndugu zake, na si tu kwamba alikataliwa, lakini pia alifukuzwa na ndugu zake. Kwa hiyo sio mazingira mepesi, na kinachofanya wamfukuze ni kwamba wewe sio ndugu yetu kwa sababu umezaliwa kwa mwanamke mwingine. Ni mazingira ambayo yasikie tu kwa jirani yako, lakini yakikukuta ghafla, familia nzima ghafla, ndugu zako wote hawataki kukuona, hawataki kusikia habari zako, hawataki kusikia habari za unachofanya. Sio mazingira mepesi. Na inakwambia mtu aliyebeba majibu ya wengi, usiogope kukataliwa, ni daraja la wewe kwenda next level. Washindi walioko hapa wangesema amen. Washindi walioko hapa wangesema amen. Andika mazingira ya tatu. Mazingira ya tatu, baada ya kufukuzwa alikutana na marafiki ambao hawana future,
alikutana na marafiki ambao hawana future. Biblia inasema walikuwa ni mabaradhuri. Mabaradhuri ni watu ambao hawana mbele wala nyuma. Hawana lolote wanalowaza. Kwa hiyo baada ya kufukuzwa ghafla akajikuta marafiki zake ni watu ambao hawaeleweki. Watu ambao hawana future. Na kuna mtu ambaye uko hapa umejikuta uko kwenye mazingira magumu kabisa ya maisha yako. Na wale wote uliowategemea, wale marafiki uliojua wangekusaidia, watu wamekukataa, watu wamekukimbia. Na ghafla Mungu amekuinulia watu ambao hawaeleweki kabisa, hawana nyuma wala mbele. Kati hayo mazingira bado Bwana atakufanya kuwa majibu. Washindi wangesema amen. Nasema kati hayo mazingira bado hayo mazingira hayatamzuia Bwana kukufanya wewe kuwa baraka. Wanaonielewa wangepunga pamoja nami hapa halafu wakamshangilia Bwana kwa makofi na vigeregere. Haleluya. Andika jambo la nne. Jambo la nne ni kukosa sifa za kuwa mrithi kwenye familia. Alikosa sifa za kuwa mrithi kwenye familia. Kwa sababu hawa watoto wa huyu mzee walimfukuza. Wakamwambia wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu. Kwa nini? Kwa sababu hukuzaliwa katika hii familia. Hatukujui. Kwa hiyo alikosa sifa za kurithi. Na inawezekana umekataliwa kwenye mambo ya familia, haupewi kipaumbele. Hata kama familia yako imekukataa, bado Mungu hajakukataa. Washindi wangesema amen. Hata kama marafiki zako wamekukataa, bado Mungu hajakukataa. Hata kama kazini kwako umekataliwa, bado Bwana hajakukataa. Na siku ya leo atakufanya kuwa baraka. Unapoingia 2020 ukawe baraka kwa watu waliokukataa. Washindi walioko hapa wangenisaidia kumshangilia Bwana, wangesema amen yenye nguvu hapa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hata kama umekataliwa, bado Mungu hajakukataa. Mwambie jirani yako, bado Mungu hajakukataa. Nisaidie kumtikisa, mwambie bado Mungu hajakukataa. Andika jambo la tano. Jambo la tano ni kuishi katika mazingira mapya, maisha mapya ya ugenini. Baada ya kufukuzwa, alikimbia katika nchi nyingine kabisa. Na alipoenda huko, akaanza kuishi katika mazingira mapya ambayo hajayazoea. Na kuna watu ambao tumekuja Dar es Salaam baada ya kukataliwa na ndugu, baada ya maisha kijijini kuwa magumu, ukakimbilia mjini. Na umekuja mjini, ni mazingira mapya. Hakuna unayemjua, hakuna chochote unachojua, lakini umekimbilia mjini. Pamoja na kwamba umekuja kwenye mazingira mapya, bado Mungu atakusaidia. Washindi walioko hapo wangesema amen. Nasema bado Bwana atakusaidia. Na jioni ya leo tutakuwa tunaomba katika mazingira mapya Bwana akuinulie watu watakao kusaidia. Katika mazingira mapya Bwana kukutanishe na watu waliobeba majibu yako. Washindi wangesema amen. Wako wapi washindi hapa wangesema amen? Haleluya. Na jioni nitakueleza namna ambavyo Mungu alifungua milango mpaka nikakutana na baba. Nitakueleza unahitaji Mungu akuinulie watu. Mwambie jirani yako unahitaji Mungu akuinulie watu. Na hao watu hawataangalia historia yako, hawataangalia mazingira yako, watakachoangalia ni ulichobeba. Wakati wengine wanakutazama kwa nje, wao wataangalia ulichobeba. Wakati wengine wanakudharau, aliyebeba majibu yako yeye hatakudharau. Wako wapi wanaonielewa hapa? Ayayayayayaya. Nasema hata kuzalao. Wangapi wananielewa hapa? Hebu punga mkono pamoja nami. Mimi nakuombea Bwana akuinulie mtu aliyebeba majibu yako. Washindi wangesema amen. Andika jambo la sita. Jambo la sita, hakuwa na chochote cha kufanya wala mtaji wa kuanzisha chochote. Ni mazingira mapya. Hana chochote cha kufanya. Lakini katikati ya mazingira, kwa sababu ya alichokuwa amebeba, hawa ndugu zake walifika mahali wakakutana na vita. Na walipokutana na vita wakakumbuka kuna dogo ambaye tulimkataa, kuna dogo ambaye tulimfukuza. Huyu ndiye anaweza katuvusha kwenye hii vita. Na hii vita ili tushinde tunamhitaji Yefta. Wale waliokukataa kuna mahali watafika, watasema bila mama fulani, bila yule dada, bila yule baba, bila yule kijana, kuna mahali hatutavuka. Wangapi wananielewa hapa? Wangapi wananielewa hapa? Nasema wale waliokukataa
wazee wa Israeli wanamfuata Yefta. Yefta anawauliza, anawaambia, ndugu zangu, nyie si mlinikataa. Wazee wanamwambia, mzee, ndio maana tumekujia kwa ajili ya saa kama hii, kwa sababu tumegundua ya kwamba tuliyemkataa ndiye majibu yetu, tuliona hafai ndiye daraja letu. Wangapi wananielewa hapa? Inawezekana wamekukataa, lakini wewe ndio majibu yao. Inawezekana wamekudharau, lakini wewe ndio baraka. Wangapi wanasema ya kwamba I'm a successor. Wangapi ni masuccessor hapa? Haijalishi mazingira yako, wangapi ni masuccessor? Wangepiga kelele, sema I'm a successor. Hebu piga kelele, sema mimi ni majibu, sema mimi ni baraka. Haleluya! Wangapi ni majibu hapa? Wangapi ni majibu hapa? Ayayayayayaya. Wale waliokukataa, baada ya maombi ya jioni ya leo watakutafuta kwa adabu. Wale waliona haufai, baada ya ibada hii watakutafuta kwa heshima, maana umebeba majibu yao. Waliobeba majibu wangepiga kelele, sema ame successor. Wako wapi washindi hapa waliobeba majibu ya wengi? Sijaona washindi hapa. Wako wapi washindi hapa? Hebu inua mikono yako juu. Ayayayayaya. Hebu piga makofi na vigelegele. Wale ambao wamebeba majibu ndani yao, ongeza shangwe kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Kama Yefta alitafutwa, na wewe waliokukataa wakakutafute kwa heshima. Kama Yefta, pamoja na kwamba alizaliwa kwa mwanamke kahaba, lakini alichobeba kilimtengenezea nafasi. Na mimi nakuombea, ulichobeba kikakutengenezea nafasi nyingine tena. Wangapi wananielewa hapa? Ulichobeba kikakutengenezea nafasi tena. Mwambie jirani yako, iko nafasi ya pili tena. Tikisa jirani yako, mwambie iko nafasi ya pili tena. Wangapi wananielewa hapa? Wangemshangilia Bwana kwa makofi na vigeregere. Haleluya. Naomba ukae kwanza kidogo, niseme jambo la mwisho hapa. Andika pointi ya pili. Utajuaje kama moyo wako umebeba majibu ya wengi? Namalizia tu haraka haraka, kwa sababu tumekuwa na somo refu na muda . Bwana Yesu asifiwe. Andika jambo la pili. Pointi ya pili. Ghafla ndani yako. Kumeibuka hasira. Inayoambatana na uchungu na kilio na swali la kwa nini mimi tu? Why me? Ndani yako kumeibuka hasira inayoambatana na uchungu na kilio na swali la kwa nini mimi tu? Kuna mtu uko hapa, ndani yako una hasira, ndani yako una uchungu, ndani yako ni kama vile unasikia kilio, lakini pia hicho kilio kinaambatana na swali ya kwamba kwa nini mimi tu? Why me? Kwa nini mimi napitia haya? Kwa nini mimi? Na ninayekuhubiria hapa, nakuhubiria kitu ambacho nimekiishi, ni mazingira ambayo nimekutana nayo. Nimefika mahali, ngoja nikwambie, katika maisha yangu nimeshakusudia kujiua mara mbili kutokana na mahali nakopita. Na nilikwambia mbeba maono huwa hafi. Kamba imesharudia shingoni. Kasa nimefika mahali nimekata tamaa. Familia imenitenga, dunia imenitenga. Sioni tena mbele, sioni tena chochote. Nikafika mahali nikamwambia Mungu, kama maisha ndo haya, ni afadhali tu nikafa mapema. Nakumbuka siku moja nikiwa nyumbani, nikafunga kamba kwenye dari. Maisha yamekuwa magumu, na nikafunga kwenye kamba, nikafunga kwenye shingo. Na wakati nimesimama kwenye stuli, imebaki kutikisa stuli ili kamba iweze kuchukua nafasi, nilichosahau sikufunga mlango. Mwambie jirani yako, mwalimu hakufunga mlango. Haleluya. Alafu mwambie jirani yako, mbeba maono hafi. Kwa hiyo wakati imebaki kutikisa tu stuli na kamba ichukue nafasi yake, ghafla mama mzazi akaja chumbani. Na sijajua alitokea wapi, na wala mama hakuwepo, lakini ghafla kaja mwanangu Emilian. Alipofungua tu mlango akakuta mtoto yuko kwenye kamba,
akanyosha mikono akasema mwanangu no usifanye kitu cha namna hiyo mwanangu kwa nini unataka kufanya namna hiyo hebu nisikilize na asante Yesu mama yangu mzazi ananipenda haleluya na ni mama ambaye namsikiliza ni kama mama yake na Musa alikuwa anaelewa vita nilio nayo akaniambia no mwanangu usifanye hivyo bado ninakupenda na bado Mungu anakupenda na kuambia mbeba maono hafi mpango wa kujua ukaishia pale pale wako wapi wanaonielewa hapa haya kwa hiyo kama si Bwana inawezekana leo ningeitwa marehemu lakini Mungu alijua nilichobeba hakiwezi kaishia njiani kwa hiyo kuna mtu ambaye uko hapa kuna mahali unapita umefika mahali unatamani mpaka kujiua unasema ni bora dunia ingepasuka ni bora ardhi ingepasuka ikanimeza ngoja nikwambie kati ya hayo mazingira bado Bwana atakutembelea aliyenivusha mimi atakuvusha na wewe aliyenifanya mimi kuwa baraka atakufanya na wewe wangapi wananielewa hapa nakwambia mbeba maono hafi sijui kama kuna mtu ananielewa hapa kuna mtu ananielewa wakati mwingine nikatengenezewa ajali na gari lipinduka walikufa watu wengi lakini peke yangu nikatoka mzima na Mungu akaniambia walitaka kukumaliza na kuambia mbeba maono huwa hafi mbeba maono huwa hafi wangapi wananielewa hapa watakushuhudia mabaya juu yako Bwana tayageuza kuwa mema watapanga mipango mibaya juu yako Bwana tayageuza kuwa mema kwa sababu ana kitu ana haja na wewe wangapi wanasema Bwana ana haja na mimi waimbu piga kelele sema Bwana ana haja nami piga kelele sema Bwana ana haja. Inamisha kichwa chako niombe. Labda jioni tutaendelea. Karabashandarabasakorobokoriandarabasika. Kwa hizi dakika mbili, kuna mtu ndani yako ni kama unasikia kilio na uchungu na hasira. Unasikia kitu cha namna hiyo, embo achilia kitoke. Ningekuwa na muda ningekusomea habari za Hana. Hana alikamatwa na hasira na uchungu. Sahi alipokamatwa na hasira na uchungu pia sema alipoenda mbele za Bwana alilia kuna kitu kilipasuka ndani yake kwa sababu kuna mahali alikuwa anapita na inawezekana wewe kuna mahali unapita ndani yako una uchungu na swali la kwa nini mimi tu achilia hicho kitu achilia unasikia kulia achilia tu mbele za Bwana rika shanda rabakoria sakarabakorobosaka Mungu asante kwa ajili ya watoto wako tupe nafasi jioni ya kuomba e Bwana kwa sababu kuna watu ambao umewatengeneza umewaandaa kwa ajili yetu tupe kuomba e Bwana ili tukutane nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti wafanye hawa watoto wako kuwa majibu kuwa baraka mahali popote kwenye familia zao kwenye kazi zao na kwenye biashara zao ninawaombea kwa jina la Yesu Kristo ninawafunika na damu ya Yesu walinde na watunze tangu sasa na hata milele halafu washinde waseme amen halafu mwambie jirani yako usikose jioni ninaomba usimame hapo ulipo ili tuweze kuachilia baraka ya Mungu katika siku hii ya leo na pia uchukue sadaka yako tumshukuru Mungu chukua sadaka yako nzuri tuweze kumshukuru Mungu kwa pamoja tuombe Baba katika jina la Yesu tunakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya neno lako njema kabisa Bwana ambalo umelituma ili kutuvusha mahali ambapo tumekwama Jehova. Asante kwa ajili ya mama yule, asante kwa ajili ya baba yule. Hautamwacha uso wako uende pamoja naye na akafanyike majibu ya wengi katika jina lako takatifu tumeomba na kuamini. Amen. Naomba upokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akuheshimishe, akuvushe, akufanye baraka, ukawe baraka na majibu ya wengi katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibu utoe sadaka yako kwa moyo wa unyenyekevu na moyo wa maombi mbele za Bwana ukimshukuru kwa ajili ya neno lake. Ambalo ameliachilia katika maisha yetu siku ya leo na ujiandae vema kwa ajili ya maombi siku hii ya leo jioni na Bwana akubariki siku ya leo. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.